Makala ya mwaka huu ya mashindano ya furaha yameng'oa nanga hii leo mjini Nairobi yakivutia zaidi ya wanamichezo 400 kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni. Mashindano hayo ambayo yanaandaliwa kwa mara ya tano nchini Kenya yananuia kuelezea umuhimu wa utangamano na kuwepo kwa amani nchini. Wanamichezo wataonesha ubabe wao katika michezo mbalimbali kama vile kandanda, gofu, kriketi na voliboli. The games are now officially open. Yeah.